personal name's a reminder of the past, old people forgot. And I can't keep a girl, no. When the sun comes up, I cut them all loose and works my excuse. But the truth is I can't open up. And you don't wanna be hiding. Kasa ni gonyo hatari sana, inawatesa wengi. Ikibidi tupambane, Mungu anasaidia. Ni mali tumetoka, Mungu anatusaidia. Hatuwezi kata tamaa, Mungu yuko pamoja nasi. Hey, Mungu simama, utusaidie. Wazazi wanaumia, ila na imani tutafika. Oh, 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 kasa, kasa, oh, kasa, Mungu baba tusaidie. Kasa, kasa, oh, kasa, nina imani tutafaulu. Asante sana Madam Veronica kwa kutushika mkono. Nashukuru sana watu waliofika kufanikisha safari hii. Nina imani tutafaulu, tusikate tamaa, tutafika mbali, sote tuna imani. Safari yangu ya kansa ya magonjwa ilianza 2018. Nikateseka sana kwa mahospitali, nikazunguka sana nikitafuta madawa, lakini si kufaulu ya wakati. Nilipomaliza fika 2019, nikafikiria maybe nimefaulu. Sasa nilikuja kuanza kuathirika vizuri 2021. Hapo ndipo safari yangu sasa ya ugonjwa ilitambulika ninagonjeka nini. Nilipoenda hospitali, kama jinsi mnajua sana, kansa ni ugonjwa hatari. Inahatarisha sana wamama, inahatarisha mpaka wazee. Inamaliza kila kitu. Unamaliza pesa yoyote yenye ulikuwa nayo. Unauza hata kiatu ili upate matibabu. Kwa sababu hayo makali ni machungu sana. 2021 nilipoenda hospitali, nilianzia Kikuyu Hospital. Hapo ndio niliambiwa kwamba nimeathirika na kansa. Na sikujua kama nimeathirika na kansa itanitesa. Nilikuwa nafikiria kwamba kansa yenye nimeathirika nayo ni stage 1 ambayo ninaweza tibiwa na nipone haraka. Hiyo 2021, wakati nilikuwa nimeambiwa niende nipime vipimo vyote, ikapatikana sina pesa, sina chochote. Mimi ni mama, niko na watoto, mimi ni single mother, ninahangaika. Hiyo safari ilinishinda kabisa. Nili give up. Nikasema sasa iwe venye itakuwa, juu sina chochote. Nikakaa kwa nyumba. Hapo ndio nikaathirika, nikaanguka, nikaanza kugonjeka kabisa, nikapelekwa mpaka ward. Wakati nilifika ward, nikapatikana sasa niko na kansa, cervical cancer, stage 4B. Lakini Mungu alisimama, alinikutanisha na Mama Veronica. Mama Veronica amekuwa msaidizi kwa wana Lady Hope wote, anatushika mkono. Mkimshika mkono nyinyi, wafadhili wema, naye pia anatushika mkono. I think there is a glimmer of hope. There is a glimmer of hope in cancer. If we all take the initiative to have ourselves screened and checked for cancer. Cancer is manageable if it is neat at the right time. You get to know your cancer stages, whether with or without, and as early enough, it saves you a lot of trouble. It saves you your loved ones a lot of other problems that they go through when they try to help you manage your disease. I want to also encourage everybody and tell them that yes, this disease affects everybody and any one of us. It is not designed for any class or any set of people. I became a cancer patient myself, much as my wife has been looking after cancer patients. We were hit by it, and what is encouraging is that she kept on looking after me when I was very, very sick, and also looking after all those other people in this program that she was looking after. And for that, I would ask that you give her a clap. Thank you.
keki, hae kuna keki hapa. Hae kuna keki hapa. Hapa kuna keki mahali kuna keki hapa. Hae kuna keki hapa. Siyo ugali kata keki, siyo ugali keki, siyo ugali kata keki. I'm going to go to the house.